naitwa na Mangala. Na kaumwa ngoe kabikaba nikienda te mwenzewe. Na vita na ina kwa tinya kwa ni ndizi na kwa ta cha uno ndiye mbwa ndia na mundu mukundi ese mundu emuku na emu na mukwata kidhai. Anasio ketina. Na nabe yo manda aliotoa inya kwa sibitali. Ndesi mundu ndoto uingali achole. Na yuko ndo na ndani te mwana mtume mtu wa msembi na mwana mtume msembi wa mabulu best yakwa na George wa mabulu best yakwa twaliko tu wa butu imanda ngaliona manda angita pick up nondo na manda kilangona ndesi ni ediku etu hospitali ya chamu na tu ile vao te mtume wetu wa mtuma Dr. Mtuma ulamo mwiwite na Dr. Mtuma ni wese nyako nondo my brother twaite atwane te msiwo eselabu la wakie na wakia sisi ya mamu na sisi ya mamu na weti uyu wendi nene nengi karinji ene yanga hii mamu wakwa yetu nami na form 4 kuya siya na siya isi wa sisi ni nilisoma nene kavina kushughulikia ndwange ni monini that is lower class uyoke dia mutungi wilele moini dia ya support iwe nadaba si anduma kalea ne ananga na vika upper class ne ani yauta mamaka where they are not ever doche muti ngatameka die na kuichi kuiva kuthila tueta chalo that time kana die na kuangua ya siku uko nakani nova ya tuma ngoli ni ingate nondu kituwe ni wamono lakini sokoa miondone na miondone uyithi ya ika adhuthi na difference ikuniani na difference wala silingi dhiana dia zenetua wamono ndia muka saa kenda mwono mwe na amoki etene na mutumio mwe is my neighbor eto wa zwili wa kimende tutemie makaa kwa kwa hiya emete na nima waka kuitune tuwasa mete tuwasa tuidhio takutu uenguwasia siku huko. Na kani tuku malijema ngoi saa kumisio tuku. Nevi ilandilisia ni mamu ya mbea. Mwatama kaasu mwoke nelevea mbemba. Nekusu kukwiti ya nite chuma kimwe. Anewe upa niti. That was me. Ni ya niyum. Na vika class 7. Na manda mbesa. Na mbea vya sala woko na visa. Utui huitu newezikane na vyoka kumusi. Ndiko na visa ndivi ndirambithia masako na ndithio kaingi mtu wa mayo akona twathambithia ko pile silingi mbao mbao na mtu wa mako kuna na yeye ndiye mama ile ya kosa kama sivi ile ya kaina waita ana grow na sister wako mebando eva huo huo twini kutoka kwa kisimu ambio na kwa kisululu niko ajebe wa ndokile tiova atio suno wawe baeti na aiwa iyo nene eba ito kundo kwae kutu kwae kisululu mzee usuyu mzee eti mume na ndanga bwa ya kisululu chunge kwa mwe mwingi mwana ale kisululu ena kisululu for one hour unaitwa itu bisa kondo na ni ano na ni high school na discipline mwana nondo nyenzi ni kolokolo nzieti lakini wia yende to vitia alatu asoma na mo na somi enji no mulinge high school lakini aome ma kila ama kadhibuki za ikoni maka thivyo tusamaka na maka uwe ka weekend nyena kita hako otoma na unu na zoende uka kuwe school musi nukina inya kwa kunana iku uoma tenosu vwayo luku kunite eno kuomite aike ta ikiki mwano patikita icha ndedisi na neka lou kana ina kuletu visa tuwa kwa noka ilo vina komana na my brothers mane ngo kendo ditua hapa nape mazali tipitha tuweza tuba u na wethe nye nebangi itekana na ilanga amina skulu
tondu kwito ndiko na kuembesa inzome vya muno ngambi ya kabiashara nani na save ite jo na save ya mono kwithi no yune high school na kuna bisanga kuna matanga kota na makao wethe na tuweza twako tu ibantu ndio kwa mina form 4 wethe na ngiliba kuita mbeze si hapa ndiaya ni kwithi ya naendo na mama kwa maki komba mao wapo vuto silingi 50 maka tumithi ya na 25 na maita silingiri yana yunye nene bau na vangita na umandi voja ni ngaye nanga waka mvuto kwa waka 50 waruwa mvuto mwuneno waka tilithuwa waka tilithuwa waka kuyanea na wita 20 wita silingiri yana yune ndacho but unfortunately besi ya kwa nivi dhete usi kukuya vika my mom haembo haemu wawu haemu wawu na emu wawu ayanatu wa sivitali haka iti dhwe ni brother wa kwa mwenevano niwa brother wa itu mwuku na haka diyaka tuika yu ena ena uwa ngoo na ngoo isu yake na ilo ni kwiki watisi ya tuika nika mashini kana echa wanondo makili ya mwiliu haka paluka haka mbodha la vina nilo isu kazo solo no mese thank you thank you mwili akabadoka kekaloko no kila but to ya no kutina tusumbukete twaenda hospitali ya kawaida na mother mamwe ya mina school andate kanisa mwana ndiye atia kanisa ni na nai ndiye atendia noka noma kutakivu noma kutakivu na kwa maana mama aina homa na wewe uwe anai au maiti kiweti cha vuto ili kumbo yani ambia ndo ichumwa uwevi ukaithi na wewe yani ndeta kuiso kuno na chuma ili tukani kaithi na ile chuma bali tia moto ngi na ina hivya lakini na wewe akija kwa ile soko ndio na hivi si na sio kama si na ingia tena tena kwanza sababu zana ile pate moto na itia na hivi ingia hapo huko ana yake atula twise beso kwa hiyo nondo na ile bwana endo no nondo ngoenda chuma ndi nai ndi ngo zikuzi vita wasione na kwa maana kana kama na twendo kwa transit ya kimende kasembeta mama ango ndiye msiku hiyo tatewa na mwe tatewa ni chao ambia mamwe wawa na wavaloka anoka ni atoni andwala ni mama sio kilo vio na nokie mamu wakwa imotangi yepyo ayano mekanisani na moga kruseti miondoni na kwa kruseti yende avaluka soko na avaluka soko akua atuwa wadubai uvuloti hivu nana wikie no inedhe ya andumaso kumonga mita mwambi na get courage ni omba na mwenini na ine ako metwe na mangala na ako umu mwe kabika ba nikendate mwenzewe na vita na ine akwata inya kwa nye yudisi na akwata acha ono ndi embo andiao na mwodo mkuti ezi mwondo emu kuu na emu huu na mkwata kithoi anasioketina na nabe yo manda aliotoa inya kwa sibitali ndesi mundu ndoto uingali achote na yuko ndo ndo nete mwana mtume mtu wa msembi na mwana mtume msembi wa mabulu best ya kwa na joji wa mabulu best ya kwa tuwa liko tu wa putu ima na ngali ona manda angi na pika afunono na manda kilangu ona ndesi ni ediku etuwa sibitali ya chamu na tuili wa u te mtume wetu wa mtuma Dr. Mtuma ulamo mwiwete ando kutuwa mtuma niweze inyako nondo, my brother atuwa ite, atuwa nite musiwo, yes, ilavu. Ilavu wakie, na wakie sisi ya mamu, na sisi ya mamu no itiwe. Wendi. Nene nengi courage. Nene yanga hii. Mamu wakwa yetu nami na form 4.
Ya siana si aisi wa sisi ni mirisoma nasi. Nene kavina. Kuma na umeva u. Niona mambie. Namu ya naena pisho ni okuimbwa ni businessman. Jaso ni ya kuandiko kuma na siawa. Pe my brother. Ito wa Leon. Ayanatu wa sister kwa nekala Uganda. Yuba u. Tumuna kwa TNC wa Uganda. Na mandono wika nae hoka. Nambi Uganda is a hoka. Kukua tosa si ndo meyo mawoma na yun trewe na nolo nyentina kendo ulo na indiye na genga tuwa na isi ake na atana commission ngeke ya mbuko tuwa tuwa nga jia atakamwe wanakalaka kwe kia silingi tana mbuko nondo tuwa indiye maskulu kadha na from there maisha ma kwa mambe ya unondo uyongo na niwe wa yaona kunwane my brother. From there, nambia, mambia yongo vidi yona swali vi Uganda, nambia yodo kuma. Na maisha mako mambia, una nembo ni determined. Anembo anisi, jewe musiwezi na maisha mako, paimu ondongine kwe tie kanyi. Na nene kala, ngaya ndevya, katuko meta Uganda, katuko Zambia, ngayi Congo, kutuku kuhonde wanandimu utosi ya niwe na mwe ya ni ngothime ya mwe ya na mwe ya wakili ni nende Kongo onge inga try utosi ya nduisi ya konde sasi ya mabisa na thukuma na thiu kapyo nanga ya ndethi ya nathika wala bikito umonde nipo mwona umonde nye mesha kenyo kunenga silingiri ya na kati wa silingi kumi. And even in my life. When I give, I feel blessed. Na nenga na niwa na adima. Nikuizwa. Nituwa eviwe. Kiedhe wa. Nituwa atavasi ya mundo na ilio tuithu kizia. Kwa hivyo atuwa thele ilo kula atuwa thele ile. Kwa hivyo nandi suidivukisa. I listen to people and I love blessing people. When I share, you are ndaka meyakwe ya newa. That is how I started it. Na vision ya mwenge foundation. Nye ndiaso wani ya kwiki ya mwenge foundation. Sidivu kiria. Nye na kitai wa ndia ndoa onethia ondo ondo ndethia nina silingi itano katethia. Nye ndi mbesa. But goa ya akwa. Nye uanga hiya nengete the right thing. Kila nendete. Ne wambathimie. Na ngoa ya kuya newa. Na ngoa ya kuya nda. Na nea newa u. Kuhu. To make it brief. Nye kundukule naenda hao tuke kwa sindu ndia record kendo. Nye ndiba hata na metandao lethani ya musani ndia ndete kwa sindu andili na nondo. Tiyulo neka andi manda guma na ndiba hata anguma. Onavanini. Ndiba hata anguma. But nipata na kwe kondo. Ngoa ya kwa ya niweka ya mundo onge. Na from there nekala. Nene say kala nasia. Why can't I do this in a big way? Nike ndambia foundation. Nike nukena choki motwe. Dia ikana. Matuku kiendano mwukona. Mwana kota na uwe kono uwe iteyo. Nisi natapise mwashimua tuwe discuss na mwaya kuhika uwe onena andeka. Mwashimua baya. Nikuwe da mwede no woki yo motu matuku kienda. Na pala woki ili u. Paiva u. Na newe ngoa ya kwa ambia. Go launch a foundation. Na kikemba kikisio. You start from there. You do it in a big way.
na yuntie ka kwega tenye mwenge jika jika ta charity takindu chando inge mwenge foundation ti yakwa ni the no na ya langi kedi wa ti ando ama idevano ni ando matavya kana kwa kitu kwa kumundi ala menguluvu ni yakwa ni manoni undu cha dhikiweke nomba niwe nandu rosafi my pre-lounge lae miami bala kwa Florence yoya na andu mokie tuketu aloju WhatsApp group kala singo mama arani acha the chue na chama ni wakwa akasolo wama yabona kala mondu mabinga lelu wa miami andu mausu waki idhatu wa songania na from there ikaflow noona ngai anona wendo wenu na ngai ni asiamu wathime mono nye niboya ngai mono foundation ino yakwa wachamachana ino foundation ine niwe na siye kuondo I don't see it in the highs that you are seeing it with nimiye nondo mumiene nimiye neta kindo kinene chukite na foundation ino the foundation ya kama neka Kenya yonde eko kamba na dunia nye ndi kuambia foundation ndi ndienda Patrick Mwengi ekini CEO kana ni chairman wa foundation yetu wa Mwengi those are nonsense ndi naambia foundation ya Mwengi ndienda mumande mbesa tricky accounting kana siku hata this is something that I want it to grow and to help many in Kenya and in the world. Nina mwekeo kana through hard work na ngaiye mthine foundation ya mwenge ni kwesa kwethi alina donors nikienda tute the community tute ostrongo and I'll try my level best ni mwombe na ni makinda na kwa tuisini itaba nzielu wabe meseno tuti ya tuisini ala mambisi mwuzone mambisi I don't give up nisila abalave uo abalave ndiki ya ngai ngai nondeza si so to make it brief ngwe that mo mesia mo no na ne mweka lava no e kana asie ne mweka ne sa and to boy foundation yeno e grow ne divasa thank you makofi ngene mo boye kwa ndaye ya twine so mina chadi kindly with a not on we mo nengie nenga iwo tutwika lova nino nyama kulatu ikalange niwe ni mwene ni direct ne nuni ni kene mukethie ni manala mukie maile kunana na somona msiende nyumbani ni na ini mevano akana niko kaewa mahukumu mutingwangwa bisengo tukchalia mothe meva ni kena maenda taini andu na nivoya tuendeleta na kumina wala batiala mambi kwa ba drum kuhu masekete nwante kuina live na hii ndi tuitha ba na tuisi sherekea tuitha.